Tuataka tuelezewe na viongozi wengi ambao wanasema Mount Kenya imetengwa. Ni mabarabara gani inafanyika Rift Valley ama inafanyika Western na Mount Kenya haifanyiki? Kama mabarabara imesimama, imesimama Kenya mzima. Na sisi tuliteta Mau Mau Road zimerudishwa. Kuna barabara zilitolewa, Mau Mau Road zimerudishwa. Hakuna mradi wetu hata moja rais ameondoa. Ile miradi yote ilianzishwa na Uhuru Muigai Kenyatta, William Samoei Ruto, hata barabara hii ya kutoka Maroa Kahiga. Unaona inaendelea kujengwa. Sasa hii vita tunasema iko ni ya nani? Why am I saying so? I've heard people call us collaborators, call us betrayers, call us traitors. And you know in history, where there is a traitor, there is a master. Where there is a collaborator, there is a master. Where there is a kunia, there must be an aggressor. Hii maswali majibu na uliza swali moja. When you call me a traitor for who? Lazima nime nimetumwa. Ukiniita kudaroro gotome, ni nani amenituma? Si lazima kuna yule mtu amenituma? Na kama kuna mtu amenituma na umemkosea heshima, na kama mnakaa ofisi moja, unaweza muuliza kama yeye ametuma fulani na fulani. Hii maneno lazima ikome. One man, one vote, one shilling. Hiyo taarifa ni mimi nimeanzishana naye na nimekuwa naye na nimeishikilia mpaka siku ya leo. Tusije kutoa watu yetu kwa serikali na tunasema tunawapeleka atikuitisha maneno nje na sisi tuko ndani ya serikali. One man, one vote. Na watu walekiwa mwisikiza vizuri. It can only happen in the National Assembly or through a referendum. It will not happen in the street. Na siku ya leo, tuko na viongozi wameshaguliwa. Ukitaka kuleta sheria yote Kenya, sponsor an MP apeleke bunge. Or the cabinet through the majority leader. Any law in this country can only be changed by the people through a referendum or through National Assembly. Or the Senate. National Assembly hata yote Senate iko ndani. Siku ya leo, tunaenda tunaambia watu kama kuna watu wamekataa. Hii maneno ya one man, one vote. We must now start the process. If you are serious and you are not politicking, that we need one man, one vote, one shilling, sponsor the process in the National Assembly. If you are serious about one man, one vote, one shilling, ask us to collect signatures and I'll collect signatures for you. Kama tunataka signature milioni moja ya one man, one vote, one shilling, wacha kusemea kwa barabara, niite. Uniambie like keep your east, give me 100,000. Mimi na Joshua tutakupatia 100,000. Ita Mutahi Kahiga. Na waome wa Matinga na wengine, wabia watu ya Nyeri tuleteani 200,000 vote, utapata in the morning. Hii tuwachana na hiyo siasa sasa. Tumekubali one man, one vote, one shilling, tuende kwa watu, tusign signatures, tuwacha maneno ya siasa za barabarani. You cannot be allowed to whip emotions of our people in the name of your personal interest. Na tunajua mengi sana, na nataka kuachia hapa. There are some people who are trying to blackmail this government. There are people who are demanding money from the president. Wewe unatuitisha ati unataka bilioni sita. Bilioni sita kan inaweza jenga barabara kutoka Nairobi mpaka Nakuru. Over 120 kilometers. Wewe tell us the truth. Kama uko na shida, tuelezee shida ni hii. Disunity can only be caused by something. Where are we disunited? We are disunited against what? Ni nini tumeitwa tuongee pamoja tukakataa? Tell us the problems of Mount Kenya region. Name them one by one. This conversation must come to an end.